Nyama zetu za ulimi zikikutana asali. Bonyea chini, chaga makamata yale. Leo tule nini? Miogo ya koko kwa kachumbari. Tunanjua gami imi kitanda ni kuwa hodari. Kama umeniroga, mganga wako fundi mama ameniweza. Nilichomeza mi sijatema. Chumvi kwa kikoba, wali maini ndizi nyama. Umenilegeza, ukinigusa tu natetema. Nishuka kifuani baby, naomba nipate supu ya nyama laini kama mapupu. Yale ya gizani baby, nje tusiyaruhusu. Kwa majirani wa Mbeya wakina lufufu. Inzi wangu kidonda ni ngongozoe. Kitoke, ukisi na choka, piga filimbi. Oh, unikamate, kama na yumba shikangingingi. Wache fukwe mate, maembe mabichi wapembili. Utamu wangu mimi, waujua wewe. Benzi tubane na pini, iwe siri yetu wenyewe. Muindi wa kusini, mwenye mapenzi tele. Ibiti hakuna madini. Tukawinda tetele. Nishuka kifuani baby, naomba nipate supu ya nyama laini kama mapupu. Lakini mimi kufanya kazi na Wasafi sababu watu wanatia bidii sana. Nipatana na Mbosso mara ya kwanza kwa studio. So what are you guys doing? Unakuja kufanya kitu bongo ama unakuja tu kukumbea kuongea na mashabiki wa Tanzania? First in my first time to sana budeni mefika pale mkastuka kashikuwa zile za but nashukuru sana tunaona nini ya sawafiki sana mungu wa support and nimekuwa ni kufollow social media na wana job minafanya muna support sana muziki wa East Africa na hiyo ni kitu kufollow sana so there is a noa ni tamani kuja hapa na nashukuru mungu wa mungulisha kufika hapa kama pia kumisika mungu wangu. Mara kwanza umekutana na Bahati kwa studio, tukaona vibe ni kubwa, ni Bahati tena na zile. So tukahisi kwamba tukatamani sana kujua mmefanya kitu gani. So kwa wewe ambaye sasa hivi mmoja kumpokea msanii mwenzako, unaweza kusema kitu gani ambacho tayari kabisa sasa hivi shabiki anahitaji kukifahamu kuhusu collab uliyofanya wewe na Bahati? Kwanza kabla sijaanza kuzungumzia kazi, nataka nimzungumzie mwanzo Bahati. Bahati niseme ni mmoja wa wasanii ambao binafsi pia kama alivyokuwa anatamani kufanya kazi na mimi, mimi nilikuwa natamani kufanya kazi na yeye. Kwanza nakumbuka tu kukutana kwa studio na pia tukakutana kwenye Boyfriend Tandale kwa launch album na nilikuwa kule kwenye media tu nakumbuka mtambali. Tukakutana tukapiga story mbili tatu. Ana aina ya muziki wake ambao anaufanya na anaupenda. Anapenda sana masuala ya kufundisha, kuhamasisha. Hapo bila mbona maana anakuwa anaimba kwa haya. Anapenda sana kwa hiyo.
Bosi, salama shikamu. Sasa, hapa tunampi... Atukupata baad, mimi niliitu afro ni kwa sina gari kwa kabidi ni ndakufutake kwa madangote. Hila nilimpigia simu mavoko ni kaongea nani mamoreweshi. Nampigia hapa laiza, atukukelei simu wakati sinu nakiwa tushuti kesho afro kuna vitu tumalizie. Kwa tulikuwa tunaomba tutilie simu zako zile za ushindi moja tukwa laiza. Ngelia traffic jam. Kiboko na Tanzania. Unajua mimi nishewa tuna flight hapo. Kumbe hapa ni hatari sana. Mimi nimekuja saa 1 kwa. Kiboko flight yetu ya kurudi. Tumeka usiku sana ndio usiku. Kabisa. Kwa Saturday. Kwa show. No. Najaribu kupiga hesabu video 3. Sina shoot video 3. Unajua nina show ya Coca-Cola ya World Cup Mwanzani. Na nimekuja kula bado pesa. Ili nime sign contract. Sasa hivi kwa sema mabosi kama hao. Taarifa jipya. Basi. Ndio anapiga simu ushindi utaona. Simu ushindi akipiga anatolewa kwa studio. Simu ushindi huwa. That's why, lakini unaona hiyo video ya reggae ni simple mchana pia. Simple sana. Alafu wameshatafuta venue hizo. Ah basi. Kama kashapata hizo ina. Shida kubwa ni nguo. Mavazi bro. Tapata tajua pige suti yangu nzuri ile kama unajua. Naelewa. Kama zile big anavaa ili upate mavazi. Sijui tutaenda tuchukue ya bigi moja ni katoneshe sijui. Lazima kwa tujue budget yako kwa kweli kwanza kabla sijatafuta toma kwanza. Wewe utafuta ukifikiria budget kama yako basi. Numbers? Ah, nende.
Haya. Asante boss. Sikia simu za ushindi hizo. Umeelewa? Hizo ndio. Nimeonea si atupokelee simu makusudi. Eh? Si alikuwa atupokelee kwa maana simu yetu alikuwa anaziona. Haiza na simu kwa sababu. Ngoja ningifika na mchana. Mbona unaona kufanyaga? Ule ni star, ule. Star wetu. Mwambie Kenya basi. Mpigie Kenya mwambie tunaelekea safi. Niambie amesema sawa. Kwa sababu unasema kesho hata kama tunafanya scouting asubuhi mchana bado tunashoot. Sababu siwezi nikashoot video yoyote na amani kabla sijashoot. Eh, nalo neno. Unaelewa? Siwezi. Kwa nini tiketi umeweka Jumamosi? Sababu ya kesho. Na nimeweka usiku kabisa. Sawa kesho ni Jumaa. Thursday, Friday, Saturday. Sasa kesho la misi. Kuna siku ine. Hapa nabidi msikilize sana Kenya kwa sababu ukifuatisha sisi tutakavyotaka tukufe. Tumpe Kenya nafasi kubwa sana kufikia mawazo yake na kwa urahisi wa video anaweza kumaliza. Ila atuahidi tu hapa. Tembea wewe usiku. Wanapajua kaa huko kama wanakamilisha gari wanapajua ya bongo shughuli hivi shughuli moja tu nimelipa pesa yangu mingi kwa tiketi ilikuwa pesa nimekuja sababu nataka sana nijulikane Tanzania nimekosa kolabo nimekosa nini ya nimebook hoteli Hilton nakumbuka nani alibook hoteli hewani namwambia nakuja pale business meeting ah na nyumba yangu fulani nilikuwa nataka kushoot na Maria kaona the only way wa bongo kunikubali nifanyeje brother usicheke story inaenda kuwa mbaya sana. Very sad story. Okay. Jiambiaje? Sababu sioni mtu wa kufanya collab kwa sasa hivi. Mtu ambaye pekee alikuwa ananijua kutoka Tanzania alikuwa Diamond pekee yake. Alafu Diamond sasa ni mkubwa sana. Nafikiri siwezi nikaanzia hapo kabisa. Nasema acha basi nikuje. Hii nyimbo yangu sitaki kolabo. Nitaweka Vixen. Unaona story inavyoenda kusikiliza. Nikasema siku moja nimefanya kazi kidogo nimepiga shows 2 3 nikasema hela naenda Tanzania. Naenda ku meet huyo mrembo. Yupi huyo sasa? Bora una haraka bro. Najua kwamba utakombe bulonga bro. Hiyo story hata Mr. Sid nimemwambia huu mwaka sikutaka kujua. Sikutaka mtu yote ajue. Niambie basi. Aibu. Nimechat vizuri na Lulu. Acha kucheka mbro. Sawa, sawa. Nimechat vizuri na nani? Na Lulu. Na Lulu. Nikitoka kaniambia njoo tunaonana. Ana hakika ni Lulu mwenyewe sio Lulu fake. Lulu nakwambia Lulu bro. Kwani Lulu mwenyewe. Mwaka gani ile private? Mwaka gani? Just pigina nilikasirika nika delete. Doyo Lulu niko na private na niko na hadi ambayo ilikuwa na mashabiki. Lulu Elizabeth, Lulu Michael Tanzania. Bro, nimeingia asubuhi. Saa ngapi? Saa 2. Nimeingia hoteli Hilton. Kwa